hivi. Jambo ya mwisho naomba kuhusia kitu muhimu sana ndugu zangu. Utukufu ni sifa ya Mwenyezi Mungu peke yake. Mimi peke zangu sistahili hiyo mambo ya utukufu na sifa ambayo mnanipa. Hii mambo wanastahili tuwafanyie ni wale watu ndugu zetu ambaye tayari aliuliwa kwa sababu tu ya kuileta taifa yetu ikuwe salama. Wale ndugu zetu ambayo wameuliwa kwa ajili ya taifa yetu tarehe 29 Oktoba 2025, wale ndizo watu ambayo wanahitaji hizi pongezi na sifa ambayo mnadhani mimi peke zangu nastahili. Mimi nakataa kwamba sistahili jambo. Tumtukuze Mungu sana. Sisi sote ni watu moja na sote ni wa Tanzania, sote tuna mipango mmoja na sote tuna mchango umoja. Sote tuko na mchango mmoja juu ya hii mambo ambazo tunafanya. Kama mtakuwa ili watu nyote mnanisikia, ninaomba mkuwe mnaniambia kwamba tunakasikia hivyo okay, niweze kuendelea moja kwa moja. Sitaki kupoteza muda sana leo. Unasikika. Okay. Unasikika. Okay. Asante sana. Kwa maana hiyo ndugu zangu, kama ninavyokuwa nawaambia kila siku kwamba mimi sipendi kurejea zile mambo ambazo nimeshawasomesha, zile mambo ambazo nimeshasema, na kila siku nakuja na mpasuko ya moyo mpya. Kwa sababu tuhakikishe lengo letu kubwa sisi ni kuiparalyze serikali. Sasa kama mtakuwa mnakumbuka, nilipea masaa 44 benki ya BOT ikuwa inatoa taarifa. Sasa leo itabidi kuna mambo niyaweke wazi kwa sababu tu ijue dunia nini kinaendelea na Watanzania nyote mjue nini kinaendelea. Ndugu zangu, kila central bank ya dunia, kila benki kubwa yeyote ya nchi ina mifumo zake ya kufanyia kazi, na ina mifumo zake ya vipi kwa lugha nyepesi ina operate mambo zake. BOT wana mifumo mitatu muhimu sana ambayo bila ya hizo mifumo hakutaweza kukuwepo na mshahara, hakutaweza kutumika benki zozote ikafanya kazi, hakutaweza wawekezaji yote kuweka pesa ama kutoa pesa ndani ya nchi. Na mifumo hiyo ya kwanza inaitwa Government Electronic Payment Gateway. Kwa lugha ya nyepesi kwa watu ambazo najua wako hapa, inakuwa ni GEPG. Ndugu zangu, ninaomba sana hizi mambo ninawaambia mkuwe makini sana, kwa sababu mimi nimeweka ahadi ya kuparalyze serikali na nimeweka kiapo changu mpaka kwa Rais Tomoko Akane. Kwa hiyo hii mambo nafanya iko wazi. Na siko hapa kufanya majaribio. Ninawaambia kitu nijue kama nchi sasa hivi nini hasa inaendelea, na mkuwe na tahadhari peke zenu, mjue nini inaendelea. Sasa hiyo ndio mfumo ya kwanza, inaitwa Government Electronic Payment Gateway. Na mfumo ya pili inaitwa Tanzania Interbank Settlement System. Maana yake ni TISS. Peke zenu utakwenda kusoma hizo vitu. Na mfumo ya tatu inaitwa TIPS. Kwa maana yake ni Tanzania Instant Payment System. Sasa ndugu yangu, kabla sijawaambia nini inaendelea, naomba kidogo kuwapa elimu hizi ni kitu gani na vipi zinafanya kazi na kwa nini na nini inaendelea sasa hivi kwa Benki Kuu ya Tanzania. Naanza hapa sasa. Hii Government Electronic Payment Gateway ambayo ni GEPG, maana ni nini hasa? Kwa Kiswahili ambayo najitahidi kuongea Kiswahili fasaha sana, huu ndio mfumo mkuu kabisa na muhimu sana kwa malipo ya serikali.
Hii inaitwa GEPG. GEPG. Tafadhali ndugu zangu, ile mtu ambaye yuko hapo na pen, naomba andika hizi mambo, ukajifunze peke zako, uende kasome kabla sijamaliza hii taarifa ya kwanza, na kwa sababu iko hatari leo wakaniban kwa muda mrefu sana kwa sababu wamejaribu hiyo kitu. Hii Government Electronic Payment Gateway ni mfumo mkuu na muhimu sana kwa malipo yote ya serikali. Maana yangu ni kama serikali inatumia hii GEPG kukusanyia mapato yote ya nchi nzima kupitia nambari zile za malipo ambayo kwa kitaalamu unaweza ukasikia kitu inaitwa control number kwa English. Kwa sababu tu hii live hapa wamekataza moja kwa moja kuongea English, sasa nakuwa najitahidi kutafsiri kwa uzuri sana, niogope nisije nikapigwa nyundo na kakasama ya kushushwa hapa. Sasa inatumikaje? Okay. Hii mfumo ya Government Electronic Payment Gateway ndio mfumo pekee unatumika kwenye wizara zote ya Tanzania, kwenye taasisi yote ya Tanzania, kwenye mpaka vyuo vikuu, mpaka mashirika za umma zote zinatumia mfumo huu. Kwa sababu mfumo huu ndio mfumo pekee ambayo unahakikisha malipo yanaingia moja kwa moja kwenye account zilipo kwa ile kwa account ambayo iko kwa BOT. Okay? Sasa pia na jambo nyingine kwa kitaalamu kuna kitu inaitwa reconciliation. Hii ndio mfumo pekee ambayo Tanzania iko nayo kupitia BOT ambayo inafanya hiyo reconciliation ya mapato kwa uhakika na haraka. Huu mpaka sasa hivi ndugu zangu tunaongea, huu mfumo uko chini ya ulinzi yetu. Na kama serikali itafanya jeuri vile tunataka, narejea tena, na wapia mimi ni muumini ya Mungu, hata Mungu akuweza kutoa roho yangu, hakutokuwa na malipo kuanzia Disemba. Hakutakuwa na bank, hakutakuwa na mishahara. Hii mfumo ya kwanza. Tunakuja ya pili. Mfumo ya pili inaitwa Tanzania Interbank Settlement System ambayo nimewatajia tayari. Sasa unaweza ukauliza hii ni nini maana yake na ni kitu gani inakuwa inafanya. Na wapa tafsiri tena hivi kwa Kiswahili kama ile ya mwanzo nimewapa ya mwanzo ya Government Electronic Payment System ambayo ni GEPG. Nimekuja namba 2 kwa sababu namba iko 3 ambayo ni TISS, Tanzania Interbank Settlement System. Nini maana yake? Hii ni kitu gani? Huu ni mfumo wa malipo makubwa. Kama ile serikali kuna malipo ya kawaida zile mandogo na kuna malipo makubwa. Inatumikaje? Huu mfumo unatumika kwa malipo makubwa ya serikali kama vile mishahara kupitia zile watu wanapata mishahara kupitia mabank. So mishahara zote ya Tanzania lazima itumike hii system kufanyika malipo ambayo ni Tanzania Interbank Settlement System. Na nyingine inatumia mfumo huu kufanya kitu inaitwa uhamisho mikubwa wa fedha kwa taasisi. Kwa sababu ile unaweza ukaona serikali inafanya mahamisho makubwa ya mapesa either kwa kutia ndani ya nchi ama kwa kutoa ndani ya nchi, haiwezekani bila ya hii mfumo. Na jambo lingine, hii ndio mfumo pekee yake ambayo malipo yamefanyika. Miradi ile yote wewe unajua peke zako ya serikali ili fanyike malipo zake lazima itumie Tanzania Interbank Settlement System ambayo nimewaambia ni TISS. Peke zenu naomba mjitahidi muandike hizi mambo kwa sababu nitakupeni nafasi mkuwe mnauliza na muende mkajisomea peke zenu. Hii ndio ya pili. Na hizo ndio inafanya kazi. Na mfumo wa 3 inaitwa TIPS, ni TIPS. Kirefu yake Tanzania Instant Payment System. Nini maana yake? Maana yake huu pia ni mfumo ya malipo, zile malipo za haraka ili malipo ya hapo kwa hapo
ambayo inaunganisha bank na mitandao za simu. Kwa sababu ile Afrika iko kitu inaitwa mobile banking, kama ile Vodacom pesa, Matigo pesa. Sasa ile pesa hata kama mtu unatuma, lazima kuna mfumo mkuu inapita ambayo ni BOT, na hiyo mfumo inaendeshwa na BOT peke zake na inaitwa TIPS. Ndio hiyo Tanzania Instant Payment System. Sasa serikali pia muda mwingine inaweza kutumia hii pia TIPS pale wakati tu malipo yanahitajika kufanyika kwa mara moja, yani kwa maharaka kupitia njia za electronic. Inaunganisha pia hii mfumo. Sasa ndugu zangu, kabla nilihisi ipo na muhimu sana kuwapea maelimu juu ya hizi mifumo ni nini na vipi inafanya kazi. Na kuombeni sana, ikiwa nimezungumza jambo ambayo haijafahamika kwa ufasaha sana, niko tayari kurejea. Ndugu zangu, sasa hivi tunaongea, hii mifumo tayari ipo totally disrupted. Tumeingilia. Japo licha ya ukweli ya kwamba wapo na access ya kufanya peke zao, wako na access pia, na sisi pia peke zetu tuko na access. Niko na mtu nimestaajabu sana kuona mpaka sasa BOT haijatoa taarifa rasmi kwa wawekezaji ya Tanzania pamoja na raia za kawaida ambazo zimeweka mapesa zake kwa mabank, kuwaeleza hatari gani ipo kwa nchi yetu, na wanajaribu kusolve hii tatizo kwa ile njia peke zake wanajua wanaweza kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, hii mifumo tayari tumeishikilia na tunaitaka serikali Tanzania, kwa sababu hii jambo ikiwa ni ya uongo, maana yake italeta taharuki. Kama wataweza kukiri kwamba hatujaingia kwa hii mifumo, tunawa challenge BOT Tanzania kupitia wizara yake ya fedha, wakiri kwamba hili jambo hatujaingilia bado. Tunai-challenge BOT iseme kwa ukweli zake peke zake kwamba hii mifumo bado hatujaishika. Lengo yetu ya kushika hizi mama system si kwa kuwa tunahitaji mapesa. Sisi ni watu tunamwamini Mungu sana. Lengo yetu kubwa, nimewambia, tunafanya kitu ambayo tuna paralyze serikali isiweze kabisa kukuwa na nguvu ya kufanya jambo lake lolote lile. Sasa nini tumefanya kwa serikali? Baada ya kuwa tayari tuko na hii mifumo kwa mikono zetu, tunaweza kufanya zile peke zetu tunataka. Leo sasa nimekuwa na mawasiliano na kiongozi wa DP World. DP World hii ni ile kampuni ambazo Samia Suluhu Hassan pamoja na majambazi wenzake walileta, wakaipea bandari zetu, wakaiuza. Nimewasiliana na group chairman wao ambaye pia na pamoja na CEO wa DP World, anaitwa Bwana Sultan Ahmed bin Sulaiman. Huyu mjamaa pia ni chairman, ni mjamaa mwenyekiti ya mabandari pamoja na mambo ya maforoza ya kuna kitu inaitwa Free Zone Cooperation. Siwezi kupata Kiswahili kitamu, naomba mkasome hiyo jambo. Inaitwa Free Zone Cooperation, peke yake huyu pia ni chairman. Sasa tumemwambia, tumeipelekea pia baada ya kuzungumza na huyu CEO, tumeongea pia na secretariat ambayo ya DP World. Sio ile ambayo iko kwa Tanzania, tumeongea na secretariat ya makao makuu ambayo iko kwa mji inaitwa Expo City Dubai, uko mchini Dubai, ndani ya mji inaitwa Jebel Ali, kwa PO Box 17000. Na namba yake ya simu huyu chairman, mnaweza mkachukua put pressure kwa raha zenu, ni +978881110. Labda Abil, iandike hapo, wamsumbue huko. Iandike hapo kama unaweza. Na email yao ya secretariat, sio ile email tu ya DP World secretariat, ni info@dpworld.com secretariat. Tumemweleza CEO pamoja na group chairman
Bwana Sultan Ahmed bin Suleiman kwamba nchi ya Tanzania sasa hivi Generation Z ambayo ni sisi tunapinga kivikali kabisa utawala haramu ya Samia Suluhu Hassan. Na kupinga zetu tumepeleka taarifa, tumemshitaki ICC, na mimi binafsi nimeandika affidavit yangu, ni kiapo yangu peke zangu, ina kurasa 168 yenye ushahidi pamoja na passport yangu na ID yangu. Nimepeleka moja kwa moja kwa rais ya ICC Mama Tomoko Akane kumwambia kwamba nipo tayari kuthibitisha huu shahidi ambayo ninasema kwamba hawa watu wanauliwa. Nimempa tahadhari kubwa CEO ya DP World Sultan Ahmed bin Suleiman kwamba billions of dollars ile anayoekeza kwa nchi ya Tanzania itakuja kumpatia hasara kubwa ambayo kwa historia ya DP World haijawahi kutokezea. Kwa sababu tarehe 9 Desemba tunafanya maandamano makubwa isiyokuwa na mipaka, na tutakuwa kwa nje ya bandari yetu, mali yetu, kuhakikisha kwamba hakutakuwa kitu yoyote inaingia au inatoka. Lakini nikamhakikishia bwana Sultan Ahmed bin Suleiman kwamba mahamisho zake ya kifedha yote yako uchi, kwa sababu tayari tuko na mifumo ya BOT na tutazuia malipo zote anafanya kupitia Benki Kuu ya Tanzania, na nikamuambatanishia na ushahidi ya zile system 3 ambayo tumeshika peke yetu. Nimeambatanisha ushahidi kwamba asikuje akadanganywa na ile mawacho ya Tanzania kwamba yupo salama. Tupo na hiyo system na tunaweza kuchezea kwa raha zetu vile peke zetu tunataka. Kwa sababu tu hatuko na nia ya kuharibu nchi, nia yetu ni kuparalyze mifumo. Hii naomba ifahamike sana. Nchi ni mali yetu, sisi tunaparalyze ile mifumo haramu ambayo hawa majamaa wamejiwekea. Nimemuomba sana afanye maamuzi ya haraka ndani ya wiki moja kabla ya kuingia Disemba, kuhakikisha kwamba ana watu ambazo kawapeleka ni wa raia wa kigeni wanatumika kwa DP World, waondoshe kwa nchi ya Tanzania haraka ile inawezekana, kwa sababu tunakwenda kubadilisha nchi yetu kikamilifu kabisa. Kama vile ambavyo ubalozi yote ya Tanzania tumepeleka barua rasmi na kuwapigia masimu kuwaeleza tu ni juu ya maandamano ile tunafanya, na nikawaambia mabalozi yote iambie raia zake kwamba sasa hivi sio muda mzuri ya kuja Tanzania kwa kuja kufanya mambo ya utalii, kwa sababu kuna maandamano makubwa na tutahakikisha makopa jamani, makopa na marozi rozi.